anatoka hapa. Zote tulipiga kura tukasema kwamba huu mwanaume anatosha kutuongoza kwa mazungumzo. Na tukamwambia wakileta ngezi huko atoke, turudi kwa mada mano. Sawa sawa? Umeambia Kalonzo hivyo? Wakimchezea huko twende kwa barabara tena. Lakini waambiwe wakati huu wakiwa mmoja huyu mzee atatuambia vile utafanya, si ndio? Thank you very much. Pati huko Eugene na wajakoa hapo. Muyai ni museo. Mavinda onde. Watu emali. Tuko hapa kwanza kusema pole kwenu kupoteza kijana Brian Mwendo. Sisi pia tumekuwa kule Western siku ya Jumamosi kumzika kijana pia anaitwa Brian Onyango. Brian wenu hapa nasikia alikuwa kijana mdogo sana miaka 18. Wetu pia alikuwa kijana mchanga sana miaka 22 peke yake. So tuko hapa kusema pole kwenu. Lakini pia tuko hapa kuhakikishia tutasimama nanyi hadi Brian na watu wa mali mupate haki. Na wote waliohusika kwa mauaji ya Brian Mwenda na Brian Onyango na ndugu yake William Amulele, tutahakikisha tutawafuata hadi haki patikane. We will join and stand with you in the quest for justice for Brian nationally and internationally. Hata kama inabanisha kuwapeleka Hague, haki ya Mungu tutawapeleka. Na nasema hayo nikiwa waziri wa mwisho wa haki. Mimi nilichukua hiyo katiba kutoka kwa Mutula Kilonzo Senior, baba wa Junior. Yeye ndio alipokea hiyo katiba mpya. Na inawapa haki ninyi watu wa mali na Kenya kusema no kwa zile dhuluma.